Sasa twende kwenye jezi yetu ya tatu, third kit ambayo huwa ni nyeusi mara zote na mwaka fulani hivi jezi ilikuwa Gusa Unase. Wananchi walipa jina la Gusa Unase. Tukiivaa mtu anachezea kichapo. Tukiivaa mtu anachezea kichapo. Ndiyo. Mwaka huu jezi ya tatu maudhui yake ni yapi? Okay. Sasa nikienda haraka haraka kukuelezea. Ndiyo. Kama unavyojua Yanga ni timu ya wananchi. Timu yetu hiyo kwa ajili timu ya wananchi. Kwa hiyo hii jezi tumeitengeneza maalum kwa ajili ya kuwashukuru wananchi na mashabiki na wapenzi wa timu ya Yanga. Safi sana. Yeah. Kwa hiyo sasa ukitizama katika upande wa details ambazo tumeziweka kwenye jezi hii, kwenye mabega utaona kabisa maandishi tumeandika ambayo yanasema asante wananchi. Lakini hiyo michoro ukizama vizuri pia utaona herufi ya YNW. Ukitazama vizuri kabisa eh? Vizuri kabisa. Kwa ndani. Kwa ndani. Okay. Kwa jicho nilonalo mimi. Utaona YW. Hii jezi ukitazama details zake utaona kabisa bado tuna zile nyota tatu. Yes. Lakini kwa upande huu tumezeka katika rangi nyeupe. Ziko zile tatu ambazo tunakamilisha ile makombe yetu 30 ambayo tumeshinda ndani ya miaka 89. Pia mdhamini yuko pale GSM, na hii jezi ni jezi maalum kama tulivyoongea kwa ajili ya kuwashukuru wananchi. Sasa nadhani hapo wewe mimi nikwambie sheria ngoi kwa msimu uliopita hakika wananchi tunastahili asante. Mimi nimekuwa karibu kabisa na mashabiki wa Young Africans na mbali na rekodi ambazo timu itengeneza kwenye pitch. Rekodi kubwa kabisa ambayo mashabiki wa Yanga waliitengeneza ni kwenye CAF Champions League, mchezo wetu wa raundi ya pili ugenini dhidi ya El Merreikh ulipigwa Rwanda. Ndio. Haijawahi kutokea barani Afrika timu ikacheza ugenini alafu ikasafiri kwenye taifa lako na taifa lingine na maelfu ya mashabiki. Gari zaidi ya 80 zilikuwa zimetoka Dar es Salaam zikawa zinapitia watu mikoani, zinaunga Mwanza, zikaunga tukakutana nazo boda. Pale boda palikuwa pametapakaa maelfu ya mashabiki wa Young Africans waliokuwa wanaingia Rwanda. Tukio hilo liliweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza Afrika. Lakini nakumbuka kwamba wakati mko safarini ile kulikuwa kuna watu wanawapikia chakula kila sehemu mnayopita, wanajitolea au shekhe? Hii ni timu ya wananchi kwa sababu kila ambao unaona kituo unakuta supu, unakuta chapati, unakuta ubwabwa. Watu wameshaandaa, yani hawatakii wao wanajeshi wanasafiri kwenda kuisupport timu wakapate shida. Kwa hiyo hii jezi ya tatu hakika inastahili. Naamini kwambie uliona mbali kuwapa hii jezi wananchi. Bana, jezi ya tatu ni jezi yetu. Asante wananchi, tumepewa hiyo asante. Na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji ambao tumekuwa karibu msimu mzima, tunastahili hilo kwa sababu kila matukio tulikuwa tunayaandaa, matukio ya supu Jangwani, tana kwenye mechi ilikuwa mnaibua kwa wingi, tunajaa, tunashangilia, na ndio ikawa siri ya mafanikio ya timu yetu. Wananchi tubadilika. Wananchi tuko faster. Chap kwa haraka. Chap kwa haraka. Na mimi nitakwambia kweli. Jezi mimi bwana kiukweli sikudanganya, inanigusa sehemu nyingi sana. Ndio. Cha kwanza ni jezi ambayo unaweza ukaivaa kwenye mazingira yote kama hapa nilivokaa swag. Popote unaweza kupanda nao kwenye show, nikupongeze sana kwa hiyo. Ngoja swag. Ni wewe ulivokaa, unaona ulivokaa yani popote. Lakini ili neno la asante wananchi. Mimi linanigusa kwenye sehemu nyingi sana. Ndio. Hususan kwa mimi toka kwa zangu rasmi mwananchi, yani uongozi mzima, kwanza kwa niupongeze uongozi yani haujaniangusha. Toka sababu na mimi kwanza leo mwananchi yani niliingia kwa raha na mpaka sasa nilea na raha. Yani washukuru GSM na uongozi mzima, kiukweli wote wanafanya kazi nzuri, lakini wananchi wenyewe pia kwa kunipokea na zile amshamsha kama ulizosema zilizosababisha mpaka timu ikifika inakuwa ina amani na kupata ushindi. So jezi mimi na nusu sana, and it's my favorite, I don't want to lie to you. Okay. Tani kuvaa tu yani nikupongeze. Kaka na kuheshimu sana kwa hiyo kitu. Bwana Diamond, umewapa maua yao wananchi. Wananchi wao maua yao na walikupokea kwa shangwe kubwa, mahaba makubwa. Zawadi yao wananchi wamesubiri kwa muda mrefu. Yaani
kiukweli kwa raha nilizozipata toka ni mwananchi, ndio nina jambo lao, una zawadi yao, maana nahisi nina deni nao. Nina zawadi yao ibara wananchi. Ametamka Diamond na zawadi yao kwa raha tulizompa tangu amekuja huku. Ana zawadi yetu, ana jambo kubwa la kutupa sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Unajua msimu huu una raha kwa mashabiki, jezi tumepewa na tuna zawadi hapa kutoka kwa msanii namba moja barani Afrika, Diamond Platinum, na yupo Young Africans. Wasanii wengine wa kuungaunga wapo, timu za kuungaunga, namba moja Diamond Platinum, Young Africans, na ana zawadi maalum kwa sababu ya wananchi wote. Siwezi kusubiri bwana, wananchi tujiandae kwa zawadi, na wakati tukijiandaa kwa zawadi tufurike pia pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Tayari jezi zimeanza kuuzwa, utachagua wewe unataka ya kijani yenye bendera yetu ya taifa au unataka ya njano. Inaeleweka, hiyo inafanya hivi mtu anaelewa. Utachagua ya njano ya Komasava yenyewe au utachagua jezi ya Asante Mwananchi kama anavyowaka sasa hivi Diamond Platinum. Wai makao makuu, jezi imeanza kuuzwa. Tuwai kwa haraka, tujiandae kwa kilele cha wiki ya wananchi. Bye. Mbali sahau mshikaji wangu.